es agricultural SKI. Yes. Agricultural Shoe. Yes. Agricultural Society of Kenya. Yes. Because you talk about the International Trade Fair. Yes. Yes. It went international. Yes. Mm-hmm. And of course, there are efforts to revamp it. Mm-hmm. Show you a pump in the area. When is it starting? It's starting today. Oh, here, how could I love today, me? Today, today, today. Yes. Yes. Up to, I think, on Sato. Uh-huh. Yeah, it's Saturday. Yes. It's Saturday now. I'm going to go to the ground. Oh, yes. From Holy Grounds. Yes. I'm going to go to the ground. I'm going to Nairobi. Tene show was, you know, us growing up. I don't know whether it's still that pomp and color. Di wesi ria. Ono kone re re. Titoni ya koragwaten. Yes. You see, you had so many things to look forward to. I think there's a lot of work to be done. Yes. No itene wadia. Basically, one jesi gedo ida. One. Yes. Yes. Ojo ke one ngobe ne ngo kire athogu. Ira ruta iria one takamitu ere ita iria. Ngobe na tati iria mukarigwa tiriri. E kaire adu. Kamarale kalite keneki. Yes. No rira thina jire iku. Muoneka si eiga na mutu wa bo. Yes. Nimesoka muone lele. Yes. Wa jiro gumuda. Yes. That was a scam. Na hari muthuri ndio kana ri murume. Wa korogwa utari mwire wa kioko githeri. Wa ro kichwa bila mutu. Exactly. Kichwa bila mutu. Na mukero ma umeta na goko go Zanzibar. No adikiriria mwalidia wao kaiwe cio ni mundu wa bobo. Kemani mage sejani na irogo. Yes. Ayu akalimbia sana umakinike. Ujione kishwa bila mtu. Kishwa bila mtu kutoka Zanzibar. Reo tumeweza kufika hapa Soglad na lobby. Tukitoka hapa tunaenda setu Amsterdam wa sugu anatugojea. Kuja uone maajabu ya Marimwegu. Marimwegu. Kishwa bila mtu. Ukaikirio kanyumba kena duma. Yes. Baza kamasa ya tamudu hau. Yes. Maite te hi. Yes. Nyekino ya hi. Hade he na gisisio. Lengu gisisio kira ona hi. Ino eite tuwa. Yes. Weo kuna te diete ru. Nekurugu. Yes. Yes. Na watu wakomo kuwe liya watu. You know there was some inquisitive ones of us. Oh yes. Watu wakomo kuwe liya. Aya adhami ya kanu wakuru meo kona. Hey. Okoro keruta. Kira utakuru wa wewe. Sisiasa na huyo ngufu sake. Simetoka bali sana. Yes. Yes. Ah, bila chaka maajabu yako humu ndani. Unalipa yako ichirini, unaingia unajionea maajabu ya mali mwegu. Yes. Waswahili hao wametoka Zanzibar Pemba. Kule maeneo ya wale mwana wa igiraga. Wakora kwa ndomo makuu ni maumire ni kuumire muno. Oh, you're like Girali, work or a Kamukari, Ali. Kahooti, the Korean America. We are out here. Arafa next ni hakorogwa na riri na kanyumba ka ugi utankorogwa utari nyama akorole skeleton. Yes. Waigira wakora ucio kichwa bila mutu ri ni akiririe kanuthu. He's tipsy. Ni akiririe kanuthu. Ukigira ni acio ngire yo mudoria bona okay kaka huru heigiri. Kiyoko kiyo kira. Salamu alaiku. Then I think our exposure was very low. Yes. Jen siya ya doge mehoro wa kichwa bila. Panda, wapi. Na meku expose niya mudanya mabere. Yes. Yes. Nanto diya odhiro kana meshuha. Yes. Yes. Ita kwa niyo mere go round. Mere go round. Yes. Ya usia masiya rogo maziya na maga diyo roka wiki gere hakiri.
Tutaigirire githiyurukia kinyamuine kiu. Ni ndaugite gicu, ni ndaugite kirugamio ii. Yes. No dauma ri. Kuma hau kusia ndaika karangi ndaika rangire. Yes. Ikanyita kindu gitwo balance. Mudwa thiyuruka kiumia kigime. Ona mirugongo. Oh, okay, quiero con Ariyo Ali acho como enoyo. La gua que ina andre ya siadiado etago DS Club International. Aha. Oh yes. Yes. Kuti kwad member. Oni kwari bo. Yes. Mm-hmm. DS Jorogi and he still is in the sound business big. Wow. Yes. Hey. Itaru no. Never so long. No oha saudio de a campaign ya raira. Ah. Yes. Hey. Yes, mio. Eh. No vaiga DS Club Harry aquí a Davio. Aguna ara higa odu thisia sia forith. Oh ne. Yes. Na baladi. Mira gita. Mukaigira ku kari ya duwi. Kari duwi boiga. Mukona Isa. Mukaigwani kiseki kidododosa. Mundu igwa girole duine peke yake. Yes. It was nice. Back then it was quite you know. Kala fukwata mudi etahari ha meta wote ya KPA mm-hmm. ya Post Authority. Yes. Muko na kamuluka na kaigira thini na miruke yako. Aga thudia. Maondo tare wona. Yes. Oyo kaya hwe. Wewe oyo kaya hwe. Na mathio ya mathiete muno. Na hale maga tuwa shimo mase mani na mba iyeko. Yekiri. Eo neo DNA nene muno ano na mutolire ino wako. Yes. So the agriculture show is the trade fair is on. Oh yes. And the question na muno o technology niwe rasho kesu. By the way. Yes. Oh yes. Ota nengu tia technology nyige. Mm-hmm. Hea aduwadhi yao karaga kamane meka. Kahura mae. Yes. Kahura mae. Kamane meka. Muka uro bisha na iragita. Yes. Na guisi ya thigari. Ni kwa diya guwa yake shagi. Yes. So, yeah. Kini si kwezi. I think I'll look for a day heto kiri oro ogu. So that I can see now and then. Oh, yes. Yes. Nobody do kero na maudomega. Taru ikuitimeko. Yes. Maliko kumamudinya wa umu dhe ginya. Tariki mirogo na keda. Absolutely.